Tunataka kuona waizi wote. Hata nataka kuuliza Rais Uhuru, fungua jela, toa waizi wa kuku, waizi wa mbuzi, waizi wa nini, watu wa busa, toa waende nyumbani, ingiza wa mabwenyenye sasa. Umeona juzi huko Kisumu, ati mama moja alinyemelea kijana wa miaka 16. Amefungwa miaka 16. Lakini wale wanavuja mabilioni, anaingia anatoka. Anaingia anatoka. Kesi inachukua miaka 20. By the time anahukumiwa, mashahidi wamekufa, wamepoteza fahamu, wamepoteza kila kitu. Hakuna kitu inafanyika. Ndiyo mimi nataka kusitiza na kuomba viongozi wenzako, fagia inji yetu ili tuweze kupatia wananchi haki yao. Hakuna corruption ya leo ama ya jana ama ya juzi. Corruption ni corruption. Na tunapo pigana na corruption, lazima tupigane nayo bila kufanya ubaguzi wowote ule. Tuache kufuata samaki wadogo wadogo. Kuna wale wakubwa waanzilishi wa ufisadi. Tungeomba rais, tunakusupport kwa vita dhidi ya ufisadi, lakini endelea kudili na corruption.